Amina. Basi na mimi naomba nitambulishe ndugu upande wa familia yangu. Ndugu yangu wa kwanza kabisa ni huyu hapa ambaye yuko mkono wangu wa kuume. Rafiki yangu. Rafiki. Rafiki yangu. Festival wangu. Wow. Siwezi kumdefine kwa kweli, siwezi. Lakini naomba tu upunge mkono watu wa kuone. Happiness. Happiness. No. And no, huyo ni first bodo. Can you explain more? Goni wangu kwa sababu kwa sasa hivi sio ona ndio yeye peke yake. Yuko peke? Wow, piga vigelegele. Kwa hiyo wengine wakija watakukuta. Okay. That's why I'm fast born. Okay, good.